Kuna njia nyingi za kuingiza pesa mtandaoni. Njia hizi zimekuwa zikibadilisha maisha ya watu wengi ulimwenguni kote. Tambua ya kuwa mitandao mingi ya kijamii kwa sasa hutoa fursa ya kuwalipa watumiaji baada ya kufikisha vigezo vinavyohitajika. Njia hizo ni pamoja na kuwa content creator, kufanya affiliate marketing, kuwa freelancing, kuwa content publisher na kufanya survey. Kupitia video hii nitakujuza tovuti ambazo unaweza kujiingizia kipato kwa kujibu tafiti mbalimbali. Huhitaji kutoa kiasi chochote, kinachohitajika ni bando pamoja na muda wa kufanya survey. Kwa kila tafiti utalipwa na pesa kuingiziwa moja kwa moja kwenye akaunti na unaweza kuzitoa papo hapo. Nimekuwa mshirika wa kufanya survey kwenye website mbalimbali na nimekuwa nikiingiza kiasi cha pesa dola kadhaa kutokana na jinsi ninavyojibu tafiti kutoka kwenye website husika. Website nyingi hufanya hivi, lakini sio kila website itakulipa malipo yanayotakiwa. Kuna website wanalipa pesa ndogo kutokana na maswali wanayotoa, lakini kuna website zingine wanalipa pesa nyingi kutokana na maswali wanayotoa, na wewe baada ya kujibu maswali watakapokusanya tafiti zao ndipo wanaweza kukulipa. Tovuti hii inajulikana kwa jina la Massvoiz. Massvoiz imekuwa ni tovuti pendwa na imekuwa na watumiaji wengi ulimwenguni. Tovuti hii imekuwa ikikusanya tafiti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Ili kuweza kujoin kwenye platform hii, link ipo kwenye description itakayokuwezesha kukufikisha moja kwa moja kwenye tovuti ya Massvoiz. Na baada ya kugusa hiyo linki, platform itaweza kufunguka na utaona ujumbe unaokuambia earn money for your opinion, join our survey platform today. Na utakapoanza kuscroll down utakutana na neno benefits. Sehemu ya benefits utakutana na neno limeandikwa earn cash rewards. Pata zawadi kwa kila unapofanya tafiti. By the way, kila unapomaliza kufanya survey utapewa zawadi kwa sababu maoni yako wanaamini kuwa ni muhimu. Pia kuna sehemu imeandikwa flexible work. Hapa wanakujulisha kwamba kuna muda wa kufanya kazi. Haijalishi, unaweza kufanya kazi muda wote ambao wewe unaweza kuwa free. Platform iko available ndani ya masaa 24 kati ya siku 7. Kwa hiyo ni muda wako wewe ambao umetenga kuweza kufanya survey. Unaweza ukafanya survey asubuhi, mchana na hata jioni. Na sehemu nyingine ni wide range of survey topic. Aina mbalimbali za mada. Shiriki maoni yako kuhusu mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na utafiti wa soko, maoni ya bidhaa, mitindo ya sasa na zaidi. Daima kuna tafiti zinazolingana na mambo yanayokuhusu. Yani by the way, kuna vitu unapenda kuvifanya, basi kwenye website hii utapata tafiti zinazohusiana kutokana na ulivyojaza kwenye profile, umeandika unajihusisha na nini. Na utakapozidi kuscroll down utakutana na neno how it is work. Create your account on our survey platform. It is free and take just a few minutes. Wanakwambia uweze kusign up kwenye hii platform na ni rahisi, muda mchache na haina gharama. Ukishuka chini pia utakutana na create your profile. Sehemu hii hapa utajaza information zako zinazohusu yourself, such as demographic, interesting. Sehemu hii utajaza taarifa zinazokuhusu wewe ambazo utajaza kutokana na maswali watakayokuoji. Pia utakutana na ujumbe start taking a survey. Once your profile is complete, you will receive survey invitations based on your profile information. Yani utapata, baada ya kumaliza kujaza information zako, utapata baadhi ya survey, tafiti zinazohusiana na taarifa kutoka kwenye profile yako. Choose the surveys that interesting you are and get started. Chagua survey ama tafiti zitakazokuhusu na utaanza kuzijibu moja kwa moja. Na utakapo scroll down tena utakutana na ujumbe unaambiwa share your opinion. Baada ya kumaliza kujaza tafiti, basi utatakiwa ushare your opinion kutoka kwenda kwenye website ya Massvoiz. Baada ya hapo utaget rewards baada ya kumaliza hiyo topic na kushare your opinion. Pia kwenye website hii kuna referral program, refer friend and more. Yani uweze kushare platform hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Baada ya hao ndugu kuweza kusign up utaweza kupata bonus ya $1, na watakapofanya survey basi utapata 10% kutoka kwenye pesa watakayoweza kuingiza.
share the benefits of our survey with your friend and family. When they sign up and they start taking survey, you will earn addition rewards as a thanks for your spreading the word. Yani utapewa zawadi ya shukrani kwa sababu umeweza kualika ndugu waweze kusign up na kufanya survey. Pia utakutana na Johnny's Revolution, utakutana na maswali ambayo watu wengi wanapenda kuuliza kutoka kwenye Massvoiz. Utakutana na ujumbe unakwambia how does Massvoiz work? Massvoiz is a survey platform that connect individual like you are with market research companies and organization thinking. Hayo ni maelezo ambayo wanayatoa kwamba Massvoiz kazi yake. Utakutana na swali la pili linalopenda kuulizwa, Massvoiz free to join? Ukisoma utaambiwa Massvoiz kweli ni free to join. Lakini pia kuna pro membership ambapo utatakiwa kurequire time of fees $299 pro user. Enjoy access to your exclusive high paying survey while earning potential up to 5 per survey. Unaweza kupitia maswali yote na ukajifunza na kujua Massvoiz kufanya nini na ni jinsi gani unaweza kuongeza kipato kupitia Massvoiz. Moja kwa moja nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kujoin ili uweze kukusanya dola baada ya kufanya survey. Utarudi juu na kwenda sehemu ya sign up. Kisha utagusa neno sign up. Baada ya hapo watakuletea peji nyingine itakayotakiwa uandike jina lako la kwanza, jina lako la pili, email address utakayoitumia, utacreate password, kisha utaconfirm password. Na sehemu ya chini kuna sehemu ya referral code. Hii referral code utajaza hiyo referral inayoonekana hapo kwenye screen yako. Ndio referral utakayotakiwa kuijaza. Na baada ya hapo utagusa neno create account. Utajaza taarifa kama hivyo zinavyoweza kuonekana na sehemu ya referral code. Zingatia utajaza hiyo kodi na baada ya hapo utaminya create. Baada ya kusubiri ndani ya muda mfupi basi utaweza kutumiwa kodi kutoka Massvoiz. Utatumiwa kwenye email yako ambazo hizo kodi utaenda utazikopi kutoka kwenye email na utarudi kwenye website ya Massvoiz, utazipaste. Baada ya hapo utaverify. Utaletewa ujumbe kwamba umefanikiwa kuverify. Sasa baada ya kumaliza hizi step utakutana na sehemu nyingine ya kujaza. Kuna location, utahitaji location kujua ulipo. Unaweza ukaandika search Tanzania. Baada ya hapo utaletewa uandike umri. Utaandika umri. Utaenda sehemu iliyoandikwa gender, utachagua. Baada ya kuchagua utaambiwa highest umri. Hapa tutaandika hivyo. Utaenda sehemu ya ethnic, utagusa bara ambalo upo, utaandika sehemu ya Afrika. Baada ya hapo utacontinue. Kisha utaletewa ujumbe tena, job title kwamba unafanya kazi gani. Naweza nikaandika YouTuber. Lakini pia unaweza ukaandika kile ambacho wewe unakifanya. Baada ya hapo tutaletewa ujumbe year of experience na miaka mingapi kwenye ujuzi wa hii kazi, utaandika 3. Kuna industry utaandika nitaandika tu YouTube. Baada ya hapo number of employment in a company utaandika 3 kwa sababu baada ya hapo tutakutana na continue. Kisha utaletewa ujumbe mwingine kwamba number of people in your home, utaandika tu 2. Wahitaji number of children, utaandika 1. Baada ya hapo household income utaandika $1,000. Baada ya hapo tutaminya continue. Utaletewa ujumbe excellent. Before submit the form, make sure you have verified and all the required field. Kwa baada ya hapo watakuambia kwamba kabla hujamaliza ku verify utaambiwa uangalie uhakikishe umejaza
sehemu zote, kisha utaminya submit. Baada hapo utatuambia profile is updated. Tuna sehemu ya dashboard, ambapo ukishafika kwenye dashboard utakutana na my progress. Hapa utaambiwa available balance kwenye account yetu tayari tumepewa $1 ambayo tumeipata baada ya kuweza kujoin. Kunakutana na total survey. Hakuna survey yote ambayo tumeweza kuifanya. Total earn from survey hakuna. Total referral bado hatujaweza kualika mtu ambaye kajiunga kupitia referral code. Total earn from referral pia hakuna. My survey, utakutana na survey za kwanza. Survey ya kwanza ukimaliza unalipwa $0.03. Ukiminya start basi utaanza hapo. Kuna survey ya pili ni utalipwa $0.02. Survey ya 4 ambayo ni pro. Hii survey ukishaingia kwenye kujibu utalipwa $1.3, na survey nyingine utalipwa $0.015. Kwa hiyo utachagua survey ambayo utaona mada zinahusiana na kile ambacho wewe unakiweza, kisha utastart. Lakini pia tutakutana sehemu my earnings. Ukigusa sehemu hii hapa utaletewa dashboard ambayo my transaction, sign up bonus 4 minutes, utaambiwa umepewa $1. My wallet ni 0. Ukishuka chini my available balance ni 0 pia, hauwezi ku-withdraw mpaka ifike USDT 5. My referral hapa hakuna mtu ambaye tumemweza kumwalika. Total referral user ni 0. Total team member ni member ambao wameshajiunga kupitia wewe ni 0. Total 1 level user hakuna. Total second level user hakuna. Total third level user hakuna. Kwa kila unapoalika mtu unaweza kupata pesa. Ukishuka chini kuna sehemu ya referral a friend and be rewarded. Sehemu hii hapa unaweza kukopi hii referral ambayo unaweza kutumia kualika watu kupitia social media mbalimbali, na watakapoweza kujoin basi utapata bonus ya 10% kutoka kwa walio join. My coupon, sehemu ya my coupon hapa tutakutana na ujumbe kwamba hii ni kwa ajili ya user ambao wako pro. Kwa hiyo kupitia hii website unaweza kufanya survey na baada ya hapo kuingiza kipato. Mfano tukigusa survey ya kwanza wataanza kutuuliza maswali, what is the age group do you belong to, utajibu, utaminya continue, utaendelea. Kwa kadri unavyozidi kujibu survey ndivyo unavyozidi kupata pesa kutoka kwenye hii website ya Massvoiz. Tunashukuru kwa kujiunga kwenye channel yetu na kupata maujanja yanayohusiana na kumake money online, na video zingine pia tutaleta mafunzo yanayohusiana na kumake money online. Usiondoke, karibu kaa nasi.